Welcome to Gospel Embassy Chapel and be spiritually nourished by Pastor Peter Murwabi. Sikiliza, shetani yupo na lazima tumjulishe kwamba sisi pia tumemfahamu Mungu. You can also watch the powerful and uplifting sermons live on YouTube channel every Saturday. From now going forward, nobody in this church is dying before the time in Jesus' name. Don't forget to subscribe to the channel by clicking on the subscription button on the right. For all prayer requests and information, call the number on the screen. 1 Corinthians 2 verse 4. My message and my preaching were not with wise and persuasive words, but with a demonstration of the Spirit's power. Gospel Embassy Network TV, the place to feed on heavenly bread. Somebody today to say, wakati somebody alikwambia ninakupenda, how did you feel it? You felt good. We want to tell him to our Heavenly Father, the reason we have gathered here just to worship you is because we love you. Can we do it one more time? 1, 2, 3, let's sing. Ninaku. Kuchia kicha changu na kumana mapenzi yangu kwako nenda oh ninaku nenda he's so sweet to trust in Jesus just to nasungumzia kuhusu nchi ya tatu raisi
za kumnyima shetani uwezo wa kukupata kwa urahisi. Three ways on how to deny the devil access to your life. Three, hiyo ni shortcut. Three ways on how to deny the devil access to your life. Njia tatu rahisi za kumnyima shetani uwezo wa kukupata kwa urahisi. Ninachosema ni kwamba unaweza ukamnyima shetani ruhusa ya kukupata. Na maana yake ni kwamba iwapo shetani ameweza kupata, kuna mahali alikuwa permitted. Wakati mwingine anachilazimisha, lakini kuna hata mapepo wengine tukiwalazimisha kutoka, wanakwambia we have a license to operate in this person. Tuko hapa kialali. Bwana Yesu asifiwe. Na shetani kuwa katika maisha ya mtu sio automatic. Pia yeye Biblia inasema anatembea kama simba anayetafuta mtu wa kuua. Kwa hiyo sio kwamba shetani kila wakati wako na mtu. Hapana, shetani kazi yake ni kutafuta watu. Wazungu wanasema an idle mind is the devil's workshop. Kwa hiyo shetani ukiwa vile huko, sio kwamba ulipozaliwa ulizaliwa na shetani. Wewe ulizaliwa ukampata shetani yuko na hakuwa na wewe. Lakini pia uelewe shetani anaweza kapata njia ya kukutafuta na kukufikia. That the devil can find a way. Na mimi leo nataka nikufundishe how to deny him access. Say amen. You know the Bible teaches that you can resist him. James chapter 4 and verse 7. The Bible says you can resist him. Unaweza ukampinga shetani. Kwa hiyo maana yake ni kwamba the devil is not too strong that he cannot be overcome. Shetani sio kwamba ana nguvu sana hata shindwa, huwa anashindwa. Shetani huwa anashindwa. Kama unanisikia sema amen. And by the way, you can defeat him. Wangapi mungependa kumshinda? Mnasema shetani ashindwe na anawashinda. Shetani ashindwe na anakushinda. Lakini nataka leo uelewe kwamba kuna njia za rahisi unaweza ukatumia ukamshinda. Na nasikia ukisikia Biblia inasema resist him, ina maana kwamba amekukaripia. Lakini kuna njia hata hauna haja ya kumresist. Atakaa tu mbali akikuogopa. He can fear you. He can stay far. Wacha kumuinua shetani aonekane kana kwamba ako too powerful. He is not too powerful. Labda kabla Yesu hajazaliwa, lakini kwa wale ambao mko ndani ya Yesu, he is not too powerful. If Jesus is too strong in you, then the devil is extremely weak. He cannot even come closer to you. Praise God. Hallelujah. Praise him again. Hallelujah. Na ili lieleweke vizuri, sio kila mtu anaweza kumshinda shetani. It's not everybody that can defeat the enemy. Not everyone. But according to the Bible, it is those that have submitted to God. Wale ambao wamejitoa kwa Mungu ndio wako na kibali cha kumshinda shetani. Kama umemkubali Yesu kama mwokozi wa maisha yako na unamuelewa, hicho peke yake ni kibali cha kumshinda shetani. Kwa sababu says submit to God. Submit to God then resist. Munataka kumshinda shetani? Anza kwa kujitoa kwa Mungu. Say I will submit. Sema vizuri gaki. I will submit to God. Because that is a shortcut. It begins by submission. Inaanza kwa kujitolea kwa Mungu. Because the Bible says, submit yourselves then to God. Resist the devil and he will flee from you. James chapter 4 verse 7. Now,
Njia tatu za kumunyima shetani access juu ya maisha yako. Njia ya kwanza, you avoid sin, especially sexual immorality. Please write it that way. Because hata mimi katika maisha haya, nikiendelea kuishi kila wakati, huwa nakuta kwamba Mungu ananifunulia mambo mengine mazito ambayo ni kinyume wakati mwingine na mafundisho tuliyofundishwa ya kitheolojia. Ninaposema ukatae dhambi, especially sexual immorality, hiyo ni njia ya rahisi ya kumnyima shetani mahabara. Maana shetani anatumia mwili wako kama mahabara ya kufanya anavyotaka. Kwa hiyo ukijiepusha na mambo hayo, tayari ni kama umefunga mahabara. You have closed the laboratory. Will you close the laboratory? Yes. Even if you are a science expert, if the lab is closed, you cannot come out with an experiment. Munyime shetani access ya mwili wako. Now, ukikataa dhambi kwenye maisha yako, ina maana kwamba Roho Mtakatifu ambaye ni moto anaendelea kukaa ndani yako. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu akai kwenye mazingira ya dhambi. Lakini dhambi inaweza ikazuiliwa. Najua wana theolojia wataanza kusema hapana, unajua kuna amaratia, kuna baraptoma. Sikia, atushughulikia amaratia, hiyo iko kwa level ya Yesu na amekwisha ishughulikia. Tunazungumza habari ya utakatifu. Amaratia kwa wale wana theolojia, hiyo kazi yake ilikuwa ni kuleta haki. We call it righteousness. There is a big difference between righteousness and holiness. Haki na utakatifu. Haki unahesabiwa haki, utakatifu unaweka bidii. Kama unanielewa sema amen. Angalia neighbor, mwambie tunazungumza habari za utakatifu. Wewe mwangalie tu kwa macho, mwambie tunazungumza habari za utakatifu. Mwambie neighbor, umehesabiwa haki kwa kifo cha Yesu. Lakini utakatifu ni bidii unaweka ili uweze kumaccommodate Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kumshinda shetani kwa urahisi, avoid sin, because the Holy Spirit cannot be cohabiting in the same house with sin. One of them must give way for another. Hawawezi kuishi kwa nyumba moja. Giza na nuru hawaishi pamoja. Roho Mtakatifu na dhambi hawaishi pamoja. Kama unataka Roho Mtakatifu ndiye aweze kuishi ndani yako, you can avoid sin. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haki ni ya moyoni. Utakatifu ni wa mwilini. Righteousness is for your heart, but holiness concerns your body. Righteousness is for your heart, but holiness concerns your body. And both of them are necessary. Haki ni ya moyoni, utakatifu ni wa mwilini, na zote mbili ni muhimu sana kwa maisha yako. Zote mbili. Hakuna ile unaweza ukasema kwa maana Yesu alinifiria msalabani na nimehesabiwa haki, kwa hiyo ninaweza kuishi vile ninataka. Sikia, hata Biblia inafundisha kwamba nehema ya Mungu imefunguliwa kwa watu wangapi? What? Lakini nehema hiyo ni mwalimu anayefundisha watu wakatae mambo ambayo sio ya Mungu. Sema amen. Hiyo ni Tito 2:11. Titus chapter 2:11. That now the grace of God has been revealed to all men. But that grace teaches us to say no. To say no to ungodliness. Glory be to Jesus. Kwa hiyo na mnielewe,
Haki ni ya moyoni. Righteousness is for the heart, but holiness is for the body. Ukiona Biblia inazungumzia mambo ya utakatifu, sana sana uwa inazungumzia mambo ya mwilini. Kwa sababu gani? Mwili pia uko na sehemu kwa mambo ya mbinguni. Kwa maana mwili wako ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Ah, usiseme mimi sina haja na mwili, bora moyo uko salama. Moyo uko salama lakini uko empty. Maana Roho hayuko ndani. Roho anaweza kukaa ndani na atulie kama mwili pia uko sawa. Naona mnaangalia na maasira lakini sema amen. Kwa hiyo shortcut ya kwanza, kama unataka kumresist shetani, mnyime license. Maana dhambi ndio license ya shetani ya kukaa kwa maisha yako. Amen. Asante kwa ulisikia, kumbe hawasemi. Sema amen. Hivyo ndivyo vimoruwabe vinatengenezwa kwa vimoruwabe. Eh? Saba shout hallelujah. Naamini kwamba nimekuelezea point ya kwanza hiyo vizuri. Kusoma Wakorintho wa kwanza 6:13. Biblia inasema food for the stomach and the stomach is for food. But God will destroy them both. Na inaendelea, the body is not meant for sexual immorality. Biblia haisemi kwamba the body is not meant for sex. Inasema it is not meant for sexual immorality. So it means the body can function for sexual morality. Hallelujah. Angalia neva mwambie kuna tofauti kati ya imo na mo. Mwambie mo ni ile inakubalika. Imo ni mpango wa kando. Hello. Yes. So the body is not meant for sexual immorality, but for the Lord, and the Lord for the body. Hallelujah. Kwa hiyo mwili haujatengenezwa kwa mambo kama hayo mengine. Lakini umetengenezwa kwa ajili ya Mungu, na Mungu naye yuko pale kwa ajili ya mwili. Hallelujah. Mnataka mumnyime shetani nafasi? Avoid sin. Hello. Shout yes. Wakorintho wa kwanza 10:8. Biblia inasema we should not commit sexual immorality. We should not commit. I said we should not commit sex. Hiyo Wakorintho inaelezea kama unataka sex inakuelezea vile utafanya. Na pia kuna aina ya sex ambayo haitakiwi. Inaitwa sexual immorality. Kwa lugha zenu za kawaida mnaita extra marito or sex outside. Kwa hiyo kuna sex inside. Pia wakati Biblia inazungumza ku sexual immorality, it is talking about a kind of sex that is not legal. And if it is not legal, therefore it is not spiritual. And that can tell you that there is a kind of sex that can be spiritual. May the people of this church do spiritual things only. May God lead you and to doing spiritual things in Jesus' name. Na kwa njia hiyo mtamshinda shetani. Mtamshinda. Shetani anaweza kushindwa. Lakini lazima ujipange. Angalia nipo mwambie ni kujipanga. Amen. You can sit down. Kwa hiyo number one, you avoid sin. Number two, shortcut ya kumshinda shetani. Number two, avoid bad company and wrong information. Kwa sababu dhambi nyingi haifanywi na mtu mwenyewe. Hakuna mtu anajifanyanga dhambi. Tunashirikiana. Uongo ukweli. Kwanga ina inform mtu mwingi. So look at the kind of company you are keeping.
unatembea na watu wa aina gani? Marafiki zako ni akina nani? Mazungumzo yao yako namna gani? Na hata katika maisha, sikia, tafuta kujua mshauri wako ni nani. Kama hauna mshauri wa kibinadamu, wacha Roho Mtakatifu awe rafiki yako. Anaweza kukushauri, anaweza kukuelekeza. Ndio maana Biblia inasema, let all men be liars, but only God be true. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama unataka kumfungia shetani inje kwa urahisi, avoid bad company and wrong information. Wakorintho wa kwanza 15:33 inasema, do not be misled. Bad company corrupts good character. Mongaine ka e group esa wembe e group wembe na beko salio monto muya. Hello. Mimi nataka nikae na wao, nataka ni waokoe. Siwende kwa msalaba ndio shortcut. Ukitaka kuokoa mtu njia ya rahisi, unaacha huyo mtu kando, unaenda kwa msalaba bila kumuhusisha. Si wao unataka waokoe? Enda kwa msalaba. Kama wanamtaka Yesu, watamtafuta kwako. Sasa wengine mkwao mnasema, hasa mimi niliona siwezi kumwacha, tumekuwa marafiki muda mrefu, aende. Asipoenda, huo urafiki wenu would corrupt good character. Na kuna watu mkikaa na wao, shetani ana feel comfortable. Kuna watu wakati amko na wao, shetani anashindwa watakuja siku gani ndio akupate. Do you know wengine wenu hampendi kufanya dhambi, hampendi mambo mabaya, mpaka aina fulani ya marafiki waingie, wazungumze neno moja tu na mawazo yako yataenda round. Look at who is your friend. Rafiki yako huyo ni nani? Ni kweli mahali unaelekea ndiko anaelekea? Can you say you can share destiny? If you cannot share destiny, let them be your friends but avoid them. Kuna marafiki wengine ni marafiki wa matanga, sio marafiki wa maisha. Wanafaa kuja siku kuna shida. Friends for barrio. So you have got to know these friends. Lazima uwatambue. Angalia hao marafiki wakati mko na wao, mambo yako namna gani. And therefore, ukisoma kitabu cha Proverbs 24 verse 1 inasema, do not envy wicked men. Do not desire their company. Usiwatamani watu waofu, wala usitake kuwa kwenye grupu yao. Kwa sababu gani? Mstari wa pili nasema, for their hearts plot violence and their lips talk about making trouble. Their hearts, yani ndani ya mioyo yao wanapanga maofu, na wakiamua kuongea, mazungumzo yao ni ya kulete matatizo na shida. Therefore, what you need to do? Avoid them. Lakini pasta ndiyo wananine. Lakini pasta. Lakini wacha malakini zako. Avoid them. Man, you are not avoiding your friends. You are denying the devil access. Sio kwamba ni marafiki unaepa, lakini ndani yako tayari umegundua kwamba au marafiki wakiwa, shetani anakupata kwa urahisi. Kwa hiyo sio kwamba unatoroka marafiki, unayemtoroka hapa ni shetani. Na kwa sababu shetani anakuwa kwenye kambani yao, utawaavoid pia. Wachana na wao, wengine ndio wamefanya muendelee katika maisha. Sio kwamba wapende, Biblia inasema wapende watu wote, mpende jirani yako, mpende adui yako. Wewe wapende, lakini angalia destiny yako. Kwani Mungu aliyesema you avoid bad company, akujua company ni watu? Ama hii bad company ni wanyama? Wewe ni tourist, ni wildlife. Hello. Kama Mungu alisema upende watu wote, mbona mkitolewa na wachawi usiku amweni kufanya kazi na wao mnatoroka? Si ni watu? Mbona msienda job? Kwa nini mkitembea na wao by the time mnarudi amuongee? Basi tuombe, mtoto wangu alitolewa nje. Pastor, si uende urudi kwa uambie you are good company. The Bible says love your neighbor. Hello. Yes. Bwana Yesu asifiwe.
Hata watu wengine mnaongea, wasichana wengine mlio hapa, mliolewa kwa familia za kichawi, na usiku ukaambiwa kuna mahali tunakwenda, kuna wageni wanakuja. Na siku ulifika kwa meza, ukapata kweli ni wageni wamekuja, na tayari kuna kuku kwa meza, aina ya mwanadamu. Tangu siku hiyo ndio umekataa kuolewa uko hapa. Sasa mimi vile ninaona siwezi kuolewa. Kwa nini? Yaani huwezi kujua ni familia gani iko salama. Mimi ni yaani pastor lakini nilijionea. Pastor nilijionea na si ungewapenda tu. Biblia inasema mpende jirani yako si. Si ungewapenda tu my friend. Let me tell you, wacha kujidanganya na kufikiria kidogo. Fikiria kwa upana. But any bad company we ruin a good person. Any bad company. That means if you are connected to a good company, your character will be maintained. Allah, hallelujah. Mwambie Mungu akupatie company nzuri. Sema amen. Na mwisho, shortcut ya tatu. Ya mwisho, concentrate in prayer and faith. Concentrate in prayer and faith, especially a prayer made by faith. Sikia, faith in itself is a total resistance to the enemy. Kile machi yali, hello, do you know what water is to fire? Huh? That is what faith is to the devil. Kama mnajua machi yanafanyia moto kitu gani? Vile machi yanavyofanyia moto, ndivyo hivyo imani inamfanyanga shetani. Ukichukua machi kwenye moto, nini inafanyika? Hello? Hata kama wewe ni mwana sayansi, uwezi ukawasha moto kwenye maji. Hata wachawi, naona wachacharibu. Kwa maana wanajua kasi ya maji ni kusima moto. Na ukisikia kwamba hapa Kisii kuna gari la wasima moto, nini unategemea watapepa? Kwa hiyo ukisikia neno sima moto, nini nakuja kwa mawazo yako kwanza? Maji. Na ukisikia neno sima shetani, nini nafaa kuja kwa akili yako? Imani. Ukitaka wengine mnaona kama si kweli, twende Waefeso 6:16. Waefeso 6:16, mmefika huko? Hapo ndio tunamalizia. Waefeso 6:16. Waefeso 6:16 inasema Biblia, in addition, kwa kuongeza juu ya hayo, in addition to all this, take up the shield of faith with which you can extinguish all the flaming arrows of the devil. Hallelujah. Aso komenta manganayos. Mweba yo kwegena. Na kumura atumie kolimia. Kanya motakete kolimi shetani. Take your faith. If you pray by faith, the devil is switched off. If you walk by faith, the devil is switched off. Sikia ni kwambie. Biblia inasema wenye haki wataishi kwa imani. Warumi 1:17. Maana yake ni kwamba mwenye haki akitembea shetani anasimika. Aya. I wish you could understand this. Hata ukiingia kwa gari, see that you have to pray. If you are a man that lives by faith, kama unaishi kwa imani, ukiingia kwa gari na shetani alikuwa ametangulia kwa gari, amepanga hatari, anasimika. Wakati mnataka tusime shetani, aya. You walk by faith. Hata kama shetani anaingianga kwa chakula, anatamwa ukikula chakula kikunyonge au kikuue. Lakini ukitaka chakula kile kama shetani ametangulia, wewe unaingia na mkono by faith, anazimika. Hallelujah. Hiyo ndio shortcut. Kama shetani alikuwa amewasha moto hata kwa familia au kwenye kazi, na wewe unaingia ndani ni mtu wa imani. Ana
ni kama kuna moto umewaka na umewaka alafu unaingia na maji. By faith, the Bible says, put on faith with which you can extinguish the burning arrows of the devil. Mambo hayo matatu ukizingatia utaishi maisha yako yote. Pia Yesu makofi mazuri. Yes, my God, Masuri. Natamani muishi kwa imani. Hata wakati mnaomba, kuna wakati unaomba na shetani anakaa tu hapo sitting room kwa kiti. Kwa maana auombi kwa imani. Lakini ukianza kuomba kwa imani, anasimika. Hello. Hebu nikwambie siri na ufunuo Mungu alionipa usiku. Na ilikuwa saa 6 na ni kweli mke wangu ni shahidi nikiandika ujumbe huu. Hata mke wangu akaniambia, time imefika, unajua kesho hata asubuhi itatukuta kama tuko hapa. Nilikuwa naandika nikicheka. Maana Mungu alinionyesha ni picha kamili, akaniambia hujawahi elewa Waefeso 6:16. Akaniambia picha kamili ya moto. Akaniambia unaona moto? Nikasema naona moto, tena mkubwa, moto mkubwa. Alafu mtu akaumwagilia maji. Akaniuliza unaona nini? Nikasema sioni chochote. Hata yani completely, that's what happens when faith appears, the devil disappears. Niruhusu tu niwaambie kwa kikizina na moja, unaomba roho disappear na bosi shetani au disappear kento nkiyo kego tigara kia shetani ekero kuige na kwaro lekanire. Nothing remains. Na mimi na ndio nawaambia watu wa Mungu, inawezekana huyu shetani akama kwa maisha yako atafute makao kwingine. You can make it happen. Kama ni kwa biashara alikuwa ameinua, unakuja pale kwa imani, anasimika tu. Naomba mtembee kwa imani, na kwa imani hiyo mtazima miale ya moto wa shetani kwa jina la Yesu. Mwambie Mungu asante kwa ufunuo siku ya leo, na mwambie wiki hii akusaidie utembee kwa imani. Just lift up your hands. Mwambie asante Mungu. Nimepokea neno lako, nimepokea ufunuo. Unisaidie niachane na dhambi, niachane na watu wabaya na niweze kutembea na kuishi kwa imani. Mwambie asante Mungu kwa neno lako. Asante Mungu, nataka kuishi kwa imani. Nataka niishi kwa imani. Nitembee kwa imani. Nile kwa imani, niishi kwa imani. Yes! Nataka niishi kwa imani hiyo. Hii ndio shortcut ya kumshinda shetani. Yes, lift up your voice and pray. Lift up your voice and pray and worship him. Bless the name of the living God. Mwambie Mungu kwa unyenyekevu, Mungu unisaidie. Hayo mambo matatu nitembee nayo. Niyashike kwa maisha yangu. Inawezekana. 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 Jina lako ni kuu kuliko majina yote. Ninaweza kusimama tena. Thank you, Lord.
Jesus' mighty name we have prayed. Lift up your hands. Baba kwa jina la Yesu Kristo nakushukuru mwana wa Mungu liaye. Umeniletea watu wako ukasema umetuinua tuwafundishe. Nimewapea siri ulionipa usiku watembee kwa imani waweze kumsima shetani. Yaani kwa hiyo shetani anaweza kusimika. It can be resisted, it can be put off. I pray Heavenly Father that this revelation may sink into their hearts, into our hearts. Vile ufunuo uliniingia usiku, uingie pia kwa maisha yao. Na sio kwa maisha yao tu, lakini pamoja na wengine wengi watakaosikia ufunuo huu kupitia kwa radio na kupitia kwa television na hata kwenye YouTube na Facebook, kila mahali ambapo ufunuo huu utapita, watu wako waweze kusimama. Kwa maana inawezekana na ni kweli. Utusaidie kama kanisa na utushike mkono katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Sema amen. Amen. Kutana naye Pastor Murobe Peter wa kanisa la Gospel Embassy mjini Kisii anapoleta saa ya wokovu na uponyaji kuanzia saa 2:30 hadi saa 3:10 kila siku ya Ijumaa kwenye runinga ya Getembe. Pata mahubiri ya kukata na shoka na yenye uwezo wa kiroho. Saa 2 asubuhi hadi saa 8 mchana siku ya Jumamosi na saa 2 asubuhi hadi saa 6 mchana siku ya Jumapili pale kanisani Gospel Embassy. Pata uponyaji wa hakika na ushindi mkubwa. Siku ya Jumamosi saa 8 mchana hadi saa 10 jioni na siku ya Jumatano saa 3 hadi saa 7 mchana katika kanisa la Gospel Embassy mjini Kisii. Kitafutwa hapatikana kwa watoto wake. Nani kama Yawe mshindi wa washindi? Nauliza ni nani aliye kama Mungu wetu? Nani kama Yawe mshindi wa washindi? Anaitwa Ebeneza Mungu wetu. Nani kama Yawe mshindi wa washindi? Anaitwa Jehova Jaire maana anapeana. Akifungua milango nani huyo afunge? Nani kama Yawe mshindi wa washindi? Akisema ndio ni nani akatae? Nani kama Yawe mshindi wa washindi? Baraka zake ni nzuri asiongezi huzuni. Nani kama Yawe? Inua mikono yako tuliza, ndio maana tunasema mana tunaki hakuna mwingine chini ya tu chu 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 hakuna mwingine kama Yawe. Ndio mana tunatangaza chini ya tu chu hakuna mwingine kama Yawe. Ndio mana tunaki hakuna mwingine chini ya tu kibali mara mikono chu chu. Tumuinue, tumuinue.
juu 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 juu.